baada ya kuweza kuachia tiza ya wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Zakayo, Christina Shusho amepata mshtuko, kitendo ambacho kimempelekea hata yeye mwenyewe kushindwa kuandika chochote katika mitandao yake. So bana Christina Shusho kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika kwamba hata sijui niandike nini. Hii inamaanisha kwamba Christina Shusho kuna situation fulani ambayo anaipitia. So hii ni baada ya kuweza ku posti picha ambayo ilipostiwa na BBC, yani ni British Broadcast Corporation, ambayo waliandika juu ya ule wimbo wa Christina Shusho kwamba wimbo wa Christina Shusho Zakayo wazua mjadala Kenya. So bana Christina Shusho aliweza kuposti huo ujumbe wa BBC na kuandika kwamba hata sijui niandike nini. So hii ni kutokana na jinsi ambavyo watu wanaochukulia kwamba ni wimbo ambao umempoint rais wao wa Kenya. Kwa hiyo napotaja Zakayo, basi wa Kenya wanaelewa Zakayo ni nani. So kuna baadhi ya Instagram watu walokuja kucomment kwenye Instagram kumlazi wakisema kwamba wimbo wa Zakayo wachafua hali ya hewa Kenya, huku akiweka emoji za kucheka cheka. Huyu mwingine akisema kwamba hahaha, Zakayo amefikiwa. So kuna watu wengi sana walio comment kwamba ni vile Zakayo ametupeleka mbio. So bana kuna watu wengi sana walokuwa wakishusha comment. Huyu mwingine akisema kwamba ugomvi wako na Ruto umeanza lini. Kwa hiyo ni kama vile wa Kenya wanamuuliza hivyo maswali Christina Shusho. Huyu mwingine akisema andika chochote, hata ukisema wanawake wasiwape waume zao nyumba ili watimize huduma zao, sisi tutasema amen. So bana huyu anarudi huko kwenye mjadala ambao umepita. So kwa mara ya kwanza nimesikia mtu kuacha mwenza wa ndoa ili kumtumikia Mungu. Huo ni utapeli, hakuna Mungu wa hivyo. Mungu angetuepusha na ndoa ya hivyo. Kanisa la leo lina watu wa hovyo sana. Do, watu bado wapo na hili sakata. Huyu mwingine akisema Kenya hiyo ndo nickname ya our president. So naona kama unaimba juu yake, lakini hujui wimbo zako zinatoka kwa Bible. Zakayo inapatikana kwa kitabu cha Luka. So bana mimi napenda ukitoa wimbo kwa sababu ya shepu lako. Mtihani mkubwa sana huu. So mtumishi wa Mungu, tunahitaji Zakayo concept. Du. Zakayo shuka. Luto. Mara ngapi nikakuita? So bana comment ni nyingi sana kwa Instagram. Kama utapita kwenye Instagram Christina Shusho, basi utakutana na hizo comment zaidi ya comment 700 utaziangalia hapo watu jinsi alivyoweza ku type. By the way, nawe tuambie umeupokea vipi wimbo huu wa Christina Shusho kwa teaser. Je, unahisi kweli Luto anafaa kuitwa Zakayo? Drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Wa Kenya, njoeni tuone jinsi gani ambavyo mnamtambua Zakayo. Drop comment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.